Hii sasa ni mara yangu ya pili kuja katika boma hii. Yo Jackson ni rafiki yangu. Mara ya mwisho nilikuwa hapa nilikuja kwa mazishi ya mzee Zablon Ontegi. Miaka 16 iliyopita. Sasa mama amefuata. Lakini vile tunasema waswahili tunasema tu mama amekula chumvi. Mwanake ameishi miaka 106. Tunamwombea pale mana alekea Mungu amweke pale pema peponi. Sawa. Sawa sawa. Kisasa Bwana Ontegi ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Tumetembea naye, tumekula naye, saingine tumekula naye machungwa, saingine vile vile tumekula naye tear gas na kadhalika. Lakini yeye ni mtu ambaye ni mwaminifu, anasimama imara. Hata kama kuna shida na kadhalika. Nisonge mbele. Hapo ni sawa. Si sawa sawa? Eh? Si sawa sawa? Kwa sababu mimi nimefurahi kuona vile mnafika siku ya leo. Na mimi ningependa kuambia nyinyi ati nyinyi mmesimama imara kabisa na mimi. Natoa shukrani. Lakini safari bado iko, sivyo? Eh? Si safari bado iko. Sasa jamaa wanasema mambo mengi zaidi. Lakini nyinyi mlipiga kura kwa dhati kabisa kwa baba, sio? Na sisi sio waende wazimu. Sisi ni watu ambao tuko na akili timamu. Nyinyi vile vile ni watu ambao kuna akili timamu. Kila mara msimamia haki na ukweli. Mmepiga kura vizuri bila natakikana. Wakena walienda siku ile wakapiga kura kila mahali. Na sisi tulisema kama tumeshindwa sisi tutaheshimu ushindi. Lakini sisi hatujashindwa. Muliona Bwana Chebukati akitembea pale kama mwenda hazimu. Si muliona yeye? Si muliona kama anatembea kama mwenda hazimu? Tume ya uchaguzi kulikuwa na wanachama 7, sio? 3 pamoja na Chebukati wakasema ndio. Tutalishinda. Lakini wanini walisema la. Baba na Mata Karonde walishinda, sivyo? Sivyo? Zani? Sweet, whistleblower wamekuja baadaye. Lakini wakati ile siliona kulikuwa na mabadiliko. Kati ya tume ya uchaguzi waligawanyana katikati. 3 wanasema pande moja, 4 pande moja. Lau baadaye jamaa kapiga firimbi. Simuona kapiga firimbi. Sivyo? Akasema pana mimi siwezi kulala na nione ukweli huko hapa na maovu inaendelea na tawala. Akasema pana na katoa yote ambayo yuko ndani ya server. Nisipokuwa tumesema server ifunguliwe, sio? Sivyo? Pili, gharama ya maisha irudi chini, sio? 3, ukabila vile vile iwaachiliwe katika taifa letu. Angalieni jamaa na ajiri PS 51. Hapo pale anaweka wakabila yake 13. Upande mwingine pande hii yetu ya Nyanza Jawaluo 2. Mkuria 1. Hata Mkisii 1 hakuna. Permanent secretaries nini? 51. Hata Mkisii 1 aweko huko. Na Mkisii unapiga kura. Je, hii ni ungwana kweli? Hii ni ungwana kweli? Sio ni ubaguzi? Sio ni ubaguzi? Ukisema tu wale jamaa watu kutupa mawe na kadhalika. Tumesema tunataka kuona kama haki na ukweli inafanyika katika Kenya hii. Sawa? Mara nyingine mambo mengine tena ni mambo ya nini? Mambo matiangi umeona mambo ya matiangi. Simone vile jamaa anafanya mambo ya matiangi. Niliambia wachana na matiangi. Matiangi alikuwa anafanya kazi yake pamoja na wewe.
mlikuwa katika baraza ya mawaziri pamoja na wana Matiang'i, sio? Sivyo? Ya, lakini kwa pande nyingine wanataka kuuza mashirika ya serikali bila kupitia kwa bunge. Wanataka kuuza mashirika ya serikali na makampuni ya serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tumesema la. Hapo tumefanya makosa. Tumefanya makosa hapo. Hapo tumesema hawezi kuuza mali yetu bila kupitia kwa bunge vile katiba inasema. Kazi ya bunge ni kufanya ukaguzi. Na sasa uwezi kuweza kuchukua kazi ya bunge wewe wewe unataka kufanya wewe mwenyewe. Sisi tumekataa. Sisi mnakataa. Tumekataa. Alafu vile vile tumemwambia yeye kwamba gharama ya maisha imepanda sana. Pungua bei ya gharama ya maisha. Bei ya unga irudi chini. Hapo tumefanya makosa. Tumefanya makosa hapo. Alafu sasa, sasa bishop tumesema ya kwamba hapana, weka tume ya uchaguzi yako wewe mwenyewe. Tume ya uchaguzi tukitaka kuweka mpaka wewe na upande yetu. Nyinyi Kenya kwisha na Azimio tuketi chini. Si sawa sawa? Sawa sawa? Alafu tumemwambia bishop kabisa, wewe fungua server. Kama wewe ulishinda, fungua server. Kuna ubaya gani? Server ndiyo inasema kweli, ukweli yote iko ndani ya server. Fungua ituangalie. Hawezi kufungua, anakataa. Lakini tumemwambia kama hujafungua, tunajua wabunge utanunua kama gani. Wabunge wanapigwa mpiga mnada kama mbuzi katika soko ya mbuzi. Sivyo? Wa Kenya ndio wako na uwezo. Na katiba yetu inasema katika fungu ya kwanza, mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini ya mkono ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka moja kwa moja au kupitia kwa wale viongozi ambao wamechagua. Masivyo? Hiyo ni halali. Kwa sababu tumesema kila Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Kwa sababu tunasema Jumatatu wa Kenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Mko tayari? Mko tayari?